Waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki aombwa kujiuzulu mara moja. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media. Jina langu ni Edwin Mokaya. Rais wa zamani wa chama cha wanasheria wa Kenya LSK Nelson Havi ametoa wito wa kujiuzulu mara moja kwa waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki na katibu mkuu Raymond Omolo. Wito huu umekuja kufuatia hatua ya kutatanisha ya kuondoa ulinzi wa jaji wa mahakama kuu Lawrence Mogambi, hatua ambayo imezua mjadala mkubwa na mshtuko katika sekta ya sheria nchini Kenya. Ulinzi wa jaji Mogambi uliondolewa ghafla siku chache baada ya kumhukumu kaimu inspekta jenerali Masengeli kifungo cha miezi 6 gerezani, jambo lilozua maswali mengi kuhusu muda na nia ya uamuzi huo. Wataalamu wa kisheria, wachambuzi wa kisiasa na wanaharakati wa haki za kiraia wameeleza wasiwasi wao kwa hatua hii huenda ni jaribio la kuwatisha au kuadhiri majaji, hivyo kudhoofisha uhuru wa mahakama ya Kenya. Nelson Havi, ambaye anajulikana kwa kujitetea vikali kuhusu uhuru wa mahakama, alikosoa vikali hatua hiyo na kuelekeza lawama moja kwa moja kwa wizara ya mambo ya ndani. Katika tamko lake aliwatuhumu CS Kindiki na PS Omolo kwa kukiuka msingi ya kikatiba kwa kuruhusu au kupanga kuondolewa kwa ulinzi wa jaji Mugambi. Waziri wa mambo ya ndani Kindiki Kithure na katibu wa mambo ya ndani Raymond Omolo lazima waondolewa ofisini kwa kudhoofisha uhuru wa mahakama na kwa kuamuru au kukubali kuondolewa kwa mlinzi wa jaji Lawrence Mugambi, na hayo ndiyo mambo aliyozungumza Nelson Havi. Wito wa kujiuzulu kwao unaonyesha wasiwasi mkubwa unaoendelea kuongezeka ndani ya tasnia ya sheria nchini kuhusu kuingiliwa kwa masuala ya mahakama na wanasiasa. Wakosoaji wa uamuzi wa kuondoa ulinzi wanasema kuwa hatua hiyo inaonyesha jaribio la kuathiri maamuzi ya mahakama, hasa yale yanayohusu maafisa waandamizi wa serikali au maafisa wa usalama. Hatua kama hizi wanasema zinaharibu haki na uhuru wa mahakama na kudhoofisha imani ya umma katika utawala wa sheria. Wito wa Havi umewasha moto wa mjadala mpana kuhusu nafasi ya viongozi wa kisiasa katika masuala ya mahakama, huku wataalamu wa sheria na wanaharakati wengi wakimuunga mkono. Wengine wameitaka serikali kufanya uchunguzi, wengine wameitaka serikali kufanya uchunguzi wa haraka kuhusu mazingira yanayosababisha kuondolewa kwa ulinzi huo, wakidokeza kuwa tukio hili huenda ni sehemu ya mpango mkubwa wa serikali kulazimisha na kushinikiza majaji ambao wametoa maamuzi kinyume na maslahi ya serikali. Sakata hili limeweka wizara ya mambo ya ndani kwenye uangalizi mkubwa na kuzua maswali magumu kuhusu uhuru wa taasisi za Kenya. Mahakama imekuwa ikionekana kama nguzo ya demokrasia yenye jukumu la kuhakikisha kuwa raia wote wakiwemo maafisa wa serikali wanaowajibishwa kwa mujibu wa sheria. Jaribio lolote la kudhoofisha na kuwatisha majaji linatishia kuvuruga mizani hii na linaweza kudhoofisha mchakato wa kidemokrasia nchini Kenya. Wakati hali hii ikiendelea kuibuka, unaongojea taarifa au hatua zaidi kutoka kwa CS Kindiki na PS Omolo. Wakati huo huo, jamii ya sheria inatarajiwa kuendelea kushinikiza ulinzi zaidi kwa majaji ili kuhakikisha maamuzi yao huru na hayajapata ushawishi kutoka nje. Tukio hili limeangazia haja ya dharura ya mageuzi ya kulinda uhuru wa mahakama ya Kenya. Ni hayo kwa sasa, tukutane wakati mwingine ni kujuza mengi zaidi. Jina langu ni Edwin Mokaya. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts za kila wakati tunapo upload video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.